Karalia kusonga ya manager Roger ni Spice Dena. Mm. Spice Dena yafaa unagamba anti. Tasobola kuagala manager Roger. Mm. Yani baada ya mwagala. Mm. Nero kama manager Roger mchi mfumbo. Ah Spice naga manager Roger ina abana nalo mchi. No mchana. Bami babika kao na bali bali ngabi babi kokatiliza ku Spice ne Roger. Mm. Olo songa teli amani bawani. Wa Spice mutufu. Mm. Ate kila teli amani bawa Roger mchi. Mchana wa Roger. Kati ngeji watu ambula wabili bavila kuna manager mchala, manager mwami, umuhidi mchala. Ngano manye mtuwe Uganda, mtuwe manager kuwa tamba imbe wa babachala. Kati unaga mati, tasobola. So ngane kutikilo wako yomuwala, bari katiliza nyo, uwashitegele. Nga mama Spice nejiba za Rojo kumanga kozechi, akumi yomuwala. Wevi tu, nimbozi nebila mpamfu. How credible is this statement? Mwinka ti, buwa mwaya masasaya tuyama, tunga babili. Ewa bila hole kitu kupatiza watu nchi. Toli mupi. Naso usangu mtu na mauli li amyama yama. Aso kujina zinga na kato una wapegwa ise bayani. Washi tegele. Because yeti ya kuwa. Because ya watu kayo, matana wa muitako. Kuka kutumune kwa sigara, kute vishi. Nili ya wali hambo. Asa bantu parangu. Washi tegele. Kwa kwa demu Uganda, manager wa imbi webada balibu. Nuhu mtu umu achari professional na chikoze. Sina hati time niwezo kumatiza watu. Kituku watamu. Kitegeza, ichiozi wa maji, dadala nuru. Wadiso mbanga chitufu. Kwa wata society ya vendu wa mima nyila. Shibabu ya mwadesi na Jeff Shua kula vichi. Kwa chitegeza, nina mwika tawa na vitu hizi. Ya hibi. Nyinga chitandiki ya nusi kwa wanoga imbi. Society ya fiti ya manyila. Jinda za mwini hivi kwa wanga ziku watakana. Umchana na umami. Ya, niyo mila musumi nunga. Imu kwa nungu wa wana, wami hivi mkula mkwa nungu. Mwa mkula chi. Mwa mwia gara. So, nyo msaja kuchaluma mkwano kwa wachia ya baba agara. Nyo zisuwe chivira. So, kati jenda ya fiti tinga tuwa ya wazungu. Nyo sinika wa partners wa vio kendo kukula maulile. Nga wazi BBC. Kami ambani nga msaja, unu reporter aweza kula hivu nga mshara. Nga mshara. Nyati nga mshara linga ulishimu. Linga tuwa linga kukula wade chenja uu. Kufa kubuli nipaka. Anyway, kwa mba jine. Hati buze chibuzo, nga ya sharinga uchini hotel room. Baba sharinga uchini hotel wa yemu, nga wakuli ya wamu. Mwafuna kuru ntwa yama sikuwa kutomulilo. Mwana wakino mnundi yoku. Gumu. Chite kwa hawe ilani. Na inga. Basa kumwani yake italu mwiyo situation. Mtecha ishi wa deo. Nasa wa professional day. Nika tiwani wafe isisha agulijo. Mwafu chite kila. Wateka wa distance kwa mbutu wa fiku machara. Na masajia. Because fetusura ati. Kuhuza miaka jiri. Azungu kwa kumaza ya abana. Ngo uli exposed kwa wala ngati ya kufuka. Kuna mufu nisarubuto. Wachi tegeera. Tegeera. Kati nubo ugeza bafo itini. Waliwo ichisigara wa makati. Mchala sigara mchala. Mchala sigara mchala. Nate mirimu. Ngejiri mwusi. Wewe shiwa katila. Wachi tegeera. Kati mbira. Spice jari. Wakenda kutuwaze kwe ilu kukosu mwaneja wa inopera. Ya. Yeah, agenda kukua. Waya tegeera wa ya inopulanga. Kati msosayati ya zimba mutongo mchala inanga. Si mkanda wachi inti. Taina kusembeza. Hivere ichi ya mageti. Wachi tegeera. So kati uzuwe ni kutibiti ya chao uwebulila. Kisosayate ya fi. Kishimajide niti umechana mwembe sokoli la wamu watebe ya gara. Obo mwana wakuni ukuna sokoli la wamu watakula chao. Ocha baku msinji ogwazi mbibu wa mbibu. Mwani kanyi msinji ogwazi uteke daily wazi. Kazi netu kenu wakulu. Music iti ya tesuka pia professional. Okay. Ati maja jana wibi tamu saini ze sete za afuna. Gitu ya tuyambe ya. Mwishitika luso kanya chakalo mfuna mati kakaa kwa so mbibu. Yeah. Na hito jia kukana ngo ina yoni problems. Wakawa wabishi. Waya mbili ni wakua kasi. Ya, niyo ba muli kukuta kitinga maji saini inga. Uwashi tege ya burundi. Nga wadi manager yu matanacha kenda kukanga. Nga wa aina waku njini zole zinga yoko sani. Yote kiso la pera hu. Niyo managers menda pawa njini kona wa imbi. One, baba funda wali disparate. Uwashi tege ila. Okay. Kwa titei muimbi mchala, ataiza kwego masa njini wa Swanza Avenue. Yeah, what you take? Because we are against their forces success. Forces star. Kadiba demo kuta wachimuche baagala. What you take here? Kadiba tuke yomaso wa forces star tu nemi wakina complaining hako. Nwaba ya gumi kukosa kufuna mugiri kwa kufuna. Kubanga ya baku ina mutano zetu. Ya kuina mutano, yulimu wakati mina hako ndagano. What you take here? Mtu wakuta kutisewa simu wangu. Wango sagina kubote. Ah, sad nasibu. Nisonga ya Spice Dena. Kwa uzati ya vude na sara wacho gena. Kwa bade kuduka ni gambo vya bantu? No, ebisele visinga inadala fiba na mwuri. Tuso mwuzanya bantu vana. Atenga hafu nisitotu ninyo kuwanga.
Umulama bagiru muna kwa la chibita. Na afumakanya chika. Afumakanya chika. Ti, already mu industry yawa imi, tuwa de tuje tuwa robine bintu, Andres, manya kwa sabri mwala msala maso, binatesi mabula ni waiting foundation, jari ya bwala bonaba kwa za seza. Baka ba, aruna mwinu na kenise, kadebe wa talk of the week. Kakati, notu ya simanya. Chichi tonsa, kenise no, no, grace can. I was a manager. Nti ii habari hacha manager wanga tamaniji nga mulichimu. Kwa hivyo msee msinga mwili mwili, hii mbi wasembelo, umingi wasembelo umusaji umukazi. Umukazi nasembelo umusaji, vida kwa vipa bihivyo. Atenga, tuwe sanze nga 90% wabikozi. Nga baba temeleza na yasimu nga wakoze echi. Abamu, tuwa manya, bebabikomi ya wukomi ya tuwage na kufumbiri ganwa. Abula ndoza wachilia wako elu zaako wako wako wachi. One night stand. Nibibila unenga wachikola ni chiku wa mlewa wanga wako kana chiku chiku miyao. Banji wabikoza wende utawa manjabu manjabu mune tumaini tuchile kao. Na ye katuweza anganga katukezu mungi kwa mwaimu baba msi wako ono. Jasmine. Wako Jasmine. Pia Pounds. Pia Pounds. Rima ni mamisi wako bebe kurus. Wakanga. Bionevi ntuwe mtu katukogeno kwetu ya sako zizo na. Gazita mbili ya kuchiru chitia, chichimu manager muhimi, muhimi kumuhimi, bossi kumuhimi, manager bina bitambuli rao. So niti kati, mtu ye na alagi kanga wanja ulo. Of course, habayi no kufayo nga alagi kanti. Hii, wacho, ibanga black spot mchi mumata. Ntibe labi kanyoti, hii, banu wabade bangane bangane tunake tuwa uli lako. Kati so, wabawo kusomoze woko. So, spice wabanga fudeo na yugele chitu chino. Uboli yao ya gande kula gansi. Ate, tumanya nukumanti watu so mbuze chuzo weshi wakutu kwa kubanga yuza hako. Ngaluwe chamazo kubira huo, hawa tulewa tebeleza kwekufayo kwa lachi. Kukweli wanako nukwe yugira hako. So, echili wakati wa mwenze, sichimanyi. Mnye Spice niloja bachimanyi. Bako lachi? Bachimanyi. Ate, zeno, ndoza muti Spice, abade accredible na damu songa zino. Abade, ainengirije kutemu, jie kutemu. Waka much rumors, ane... Nevi la biba hao, abantu basu bila batebeleza nevi la biba hao. Neze njaga nyo mtu bakutebeleze, na yenga tebakute, omanga tokoze chichamu. Kwa mbo kwa gala kwa abantu, Spice ndo bata ina musajja, aya gala. Okay. Voice take it out. Zesu boi ina muku wiza ukuiza njoko waifu na musajja umutufu, obafumbi wa wene chidala. Nenga omutu ina aya gala. Wabula urusa hizo kutaga kwa exposing mtu kwa kwa lachi? Kwa ya gala. Wabani bataga kwa exposing mfumbo wa wapre wa relationship ya wani wajia sigariza. Nego uza chiba hao. So nze ndo uza umanga wakili ugezeza kebanga nino kuanga. Weku umamu straight line. Tiba kutenda smaya gundi, smaya gundi wa gundi, smaya gundi muntalo za mwami. Ebitu webicho. Zendo zumimbi na waso ulo chikwada. Nuku wanti ulima soga cameras. Nga Spice Diana. Wangi chama zumi yake vile sato. Spice abadeo. Ujeko kana hiyo na hiyo wii. Na hiyo miyake vige sato Spice akoze. Abadeo koordinele. Ukumati mumiyake ejo. Toina skando. Ya msajja ena. Ya msajja. Mizo kuwa ruma zibadeo. Simaa msanzi ne gravity. Simaa nyana ya ni. Uwe na msa honga mambia mdavriye mu. Yo. Ebiyo na biba hawa. Wale kushuwa wa itipati. Soti. Yeri wale muziki ya mara mwepa. Kumanga tuchimanyi. Nti abantu bano. Batambuli lako kameras. Una. Ukumanga ti kameras. Kumanga uli kameras abanga zino. Eza kuteka kuchile gana gana. Kuteka kuchile chimu watu. Nika tumutu aso kwa kamila gana. Sita siwi yoni nako. Anika tumudiumu na maulili. Mudiumu ya fuka muna maulili wali. Mudiumu ya fuka reporter. Eno gino kula wakifane tuma ina chavu ndengu chila maulili. Geno kula wakifane chila social media. So uboke za kwa kwa kumila mu straight line. Wano wekeza kubanga kwa kumila mu mbele tarimu. Bintuwe mchyo skano zwezi chyo. Zeno za mbangu wa credit. Ngomu. Then kata webidako. Episode visinga. Wosembeleze sigiri omuliro. Ebitambi yebio. Na ye, echukule chivo. Ntia debaji esembeleza. Neba ntuwa kuhu. Mama nye chokola. Spice ugo tuse kufumbirwa. Fumbiro. Wage chama zima ema. Niwe ugo ya garamutu. Wanga, ojimanyi tibuli mkazi ena ye gombewa. Elana ulimusaji ena wali yama mwe gombe. Na ye, echukule chukuli mitinga. Sometimes. Gamata, Mahadi, Bawani. Echicho kashi mwenye kukureka mwuko meda. Kakati, ya kukumaliza nchino. Mwenda chika game. Spice chino chayogede.
china sora gamelebera ja chinchu chatandisewo china sora kendeza love wakati wa manager na bayimbi anyway tuino going a professional nenga tichija kuma kumaita na muhimu society ovuta suwiza juta nako kujulizi niba na maulidi watch take kuimba imba ziko tika mezo ya generation forces for example jiza wadenye hana kuba biliena mufuna mwana mbe yana mukaza single bulungi eti yatame komba munsi okay pero chimwe ndi jiza byose mchara u iwe ni adene ni kimina ni kila jimukaza anjira iwe ni azada bana bana mukazi kuba ni kunse kuno kwa ni mwana ni baba mawe ni kwa tu ya kwa story ndiko lachi so you going a professional je kuvao mindi ino kwenye gabe society society ya chali mabega okay ima utamba lo mchara kukubo na kubili Tuje kuliza tuwa kima mchari wa business pata nao wachi. Marafu si mkazo. Wachitege. Uyobiru umu wakala. Okay. Wachitege ila. HM wali understanding hili jute umu mshara. Yoku sunutu waka wama chike HM wakulachi. Ayagana nebasa. Nenga tu ina kujulizi. Kwa kwa desu soya tuji ni wazi mbiwa mechu ni mkazi wase biru umu sanji ya kwa kwa yagana. Kati chizu kumana wezo umu wazi kubamaja na wachana wa imbi. Hata wa imbi wa manyi. Mbiwa wama simu uji nashu. Hita kafuko umu imbi. Mbiwa wama simu uji nashu.